Wazo baya, tuchukue TV. TV ya nini? Tuchukue mwanamke. Sasa mwanamke wa nini? Tuchukue TV. Tutaangalia na tutaiuza. Yani tutauza na tutaangalia. Yani ndo una akili kabisa wewe boy, sikia. Mwanamke tukichukua mwanamke moja, kwanza yule ana hela ujue. Yule ana hela, tukimkaba tunachukua hela. Sawa. Kama hana simu. Kama hana. Tunambaka tu fresh tu. Yani kubaka sasa, mimi kubaka sitaki, sikia kwanza. Wewe mawazo yako hayana akili. Hayana akili. Nisikilize mimi, nilikusikiliza jana. Unanisikiliza mimi leo, maamuzi yangu haya. Wewe mwite yule mwanamke, nikuonyeshe mimi nafanya nini. Kwa akili za kuzaliwa. Mwite sasa nikuonyeshe akili yangu. Wewe dada. De. Samahani ndio nikuulize. Niache basi na wewe, wacha nifasi tena. Atemo na jivuta vuta. Sasa hizi. Sasa hizi. Wewe unaumwa? Hapana. Miguu inafunza? Hapana. Sasa bwana kuta muda utafuna unatembea kama unaumwa kama mgonjwa. Mimi labda unaumwa labda. Kaka umeniita nilikuwa na mambo yangu. Nimekuja hapa kukusikiliza. Naomba niambie ulichoniitia niondoke. Kazi yangu sawa eh. Napenda kuandikisha watu wenye mimba. Vipi wewe una mimba? Sasa kama nikiwa na mimba ni ya kwako, si ya kwangu mimi. Sasa bwana nikazie, bwana nikazie, sasa bwana nikazie. Sasa unalazimisha nini mimi? Nipige mabao ndio ili unielewe. Nipige mabao kisa nini? Sasa bwana ongea sauti ya juu na kupeuka sana, shida nini? Poteza muda wangu hapa maswali yenyewe au unakuja kuniuliza? Kwa hiyo haya maswali ya kiboya, si ndio? Kwa hiyo wewe unazalisha siku hizi, si ndio? Sikia, mimi napata kuandikisha nyumba moja au ada nyingine wenye mimba. Sasa wewe mbona unapoteza muda? Nishachukua tu wenzetu. Ya kwako? Mimi namshangaa. Acha ujinga, unanishangaa nini? Hivi mwizi gani ambaye atumia akili? Ah, kwa hiyo nyinyi ni wezi mnataka kuniibia TV yangu, shusha TV yangu. Wewe hapa kuna mwizi, sikia, tulia. Mimi na mweza, wewe sikia mwanangu. Wewe utakiwa ungepita kule fast. Sasa wewe sasa kumeja nini, kumeja nini? Eh? Bwana kuna una akili kumbe hamna chochote. Acha ujingu sijifanye unaniweza, nitasusa kuiba kwenyewe. Sio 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 kuweza tunapiga utumia akili. Sikilizeni, kaka naomba shusha TV yangu chini. Wewe TV yako. TV yako. Kwa hiyo mnataka kuniibia baba mwenye lao. Nitapiga mabao juu. Dada. Kaka afadhali umekuja. Ah, wewe unataka kunibia TV yangu. Wewe waza katika maisha yako nikushauri. Yaani usije ukamsaidia mwanamke. Eh, naona namsaidia huyu kasema TV yake mbovu. Ah, anabadilika hawa, wanataka kubadilika hawa. Mimi namsaidia. Namsaidia weka TV yako chini. Mkivunja mnalipa TV yangu. Kunipa nini? Wewe unataka kuniambia nyinyi ni mafundi. Huyu kasema. Nyinyi ni mafundi. Huyu hapa ni fundi professional. Yapi? Ya fundi. Sasa nyinyi mnatengeneza barabarani zetu. Kaka, sio mafundi.